utuambie kwa majina, waitwa nani, timu yaitwaje, alafu leo game imekuwa vipi? Kwa majina naitwa John Kahihu. Timu yangu ni Vapor, zinaona, Vapor Sport. Game imekuwa tough, hivi tumeangana, but kama tunge utilize chances zetu za first half, ingekuwa fiti, but second half, it was Kibira Soka wametu raid, but tuli manage kudefend very well, and I'm so happy for my team. Thank you. Kwa kupata pointi moja unge nini, jambo hilo linakufurahisha ama bado unasema kama ingekuwa sawa mungepata sote tatu? Tulikuwa tungefaa kuwa na tatu, but you know, game, a football is a game of chances. So kama tukutumia zetu, then point tatu tuzipata. So hiyo moja tumepata, tunashukuru tu. Naam, wakati mlipatana kwa mara ya kwanza ama first leg, vijana wa Kibra Soka walipata kupata sile pointi tatu, manake inasemekana nyinyi hamkuwa na ambulance. Sasa jambo kama hilo kupata pointi tatu na mkikuja huko kwa huko sasa ni mambo tena ya draw, kumaanisha mngekuwa nyumbani sasa mngepata pointi kama tatu. Ungeweza kuzungumzia ile mambo kama hayo pia ukilinganisha ya kwamba mambo haya kuletwa ya ambulance ni kama pia inakuwa tatizo kwa team? Sana, first hiyo ndio si ndio timu yetu ya kwanza kukata a point ambayo hiyo rule venye ilitoka, so we were the first team yenye tuliweza ku implement hiyo rule, and it made us a lot sana juu imefanya tume lose a lot of games because concentration yetu ilienda chini juu apart from just hizo tatu Kibra Soka kupewa tatu tulikatwa bado zingine sita kwa zetu zetu kwa tumeshinda, and that game tulikuwa majisai kabisa, there was no way wangetoka na hata point moja. It was a very win for us, but all in all, we go by the rule. Rule ikiwekwa tunafuata tu. Hatukuna kitu tungefanya. Sawa sawa. Tunatakia kila la heri katika mechi zingine ambazo zitakuwa zinafuatilia na mpate ushindi. Tumeshukuru sana pia kuzungumza nawe. Nimeshukuru pia. Sawa, asante. Sawa, thank you.